na uswali ya kao hende na ufariki dunia harumensi ya Maroko. Ese lidarite ya wanazioni ikawa ngwa jihunda wa harumensi inu ngarenda wa na uswali ya imaiti usiku wa lelo. Inna lillahi wa inna ilahi rajaun. Inna lillahi wa inna ilahi rajaun. Aish. Inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Solidarite ya wana wa Komor usiku wa lelo ngarendo no swalia ila maiti kao Mungu hafanya hizo yakaanza ikao Mwenyezi Mungu tujai leo kana wabaki wareje wa wazaya wareje yenti wafayo wazao wafayo yenti sita wachende makiesi wa hanzi rabbil alamin biidhnillah babu skwale leo bunu ngarenda wo babu swalia yemaiti. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. نقول جملة زويمة روحا زهير رب العالمين إن شاء الله نسبيرا نينجي ya huwa mzaya nanu mji kamil mana ukana kullu nafsun da'iqatul maut na zioni watu wa shashi ikao waja au tsangani hana kusanganyana haswansi ili rende na uswalia imwana nyasi. Inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Ah.
Mwanashe wangu, mwuzi wa mtukufu. Mwuzi salama. Hai? Alhamdulillah. Ah, eu quero arrumar uma sorte que já. Mas que não vou tocar joari de riba la corte. Ai. Excelência, boa sorte. Boa sorte. Boa coisa assim. Boa mesa. Eu não vou direto à tua casa. Ah. Nungo muhimu ya ukaya. Alangu wala sika karbo mwishu. Mwereze duwa. Alangu sila na. Alangu sila. Lewi. Lukoli. Wala wafu. Eu mais muito cu. Ali há de 6 milhões da Via Su, sangam batata. Ah. Vamos ver lá mais que isso de conseguir a zero. Ah, isso é como me satisfaz a chama para sabe mana mangu dum para vav. Não, essa parte da na para. Inshallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba sarir juko kwenda na uruha ku hospitali. Ili tibali mwana nyasi. Ili tibali mwana shiwatu. Ili tibaliye kula Mwenyezi Mungu ikao hamtamani hakwenda haramswalie ngamunao ngao wabireze shwidi ngao wabire nori ngao hili hausangani hana mana ngamizujua ukana sinangu afundi nguwa wenji ha? Njohenda na humasini haruma dakika atari wa shwili haruma msihiri kao njuka huenda na humishwalia ngere ndi ya humo nisanisha usuka utahari mambieni ukana ula mananyasi ikao hafariki dunia ngariniki wa lelo usuka lelo hili ya huenda hakum shalia ngeba tsahizenzia za washwili haruma insi hatu
yendo ya ziho insha Allah bi idhnillah. Labonga tu mtatini aruma dakika hili ilwa shilo msiri niranzi kema itinge jao ngiri mshahiri zen kwezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.